kalau duit kan yo ora, bagaimana duit kan yo opo? Iku duit kan ya ana memu eno yo mangan iku eno ya. Ana memu eno yo soka, soka to soka iki. Kanati. Ye kan duit kan iki. Sakala iki Yesus, Inua, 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 Inua.
ya dia. Ini tuh ini satu, ini satu. Kemati tak indah ya dia. Ini satu, hari dah yo, hari dah yo. Kau itu orang baru, kau kemati deh, kau baru, kau kemati.
Badilishe ora kamundoe mudoroka kwenda maundu makikai ya mushenye kana muhenye huko kwa sababu tuko hapa kutafuta uwepo wa Bwana todo tuha hagwela gai. We can't go through the same problem each and every year tutike tola madena mamwa mwaka mwaka. Kwa hivyo mwaka ni mwaka wa Bwana wako ile mwaka wa Bwana mwaka watu wa kuinulewa mwaka wa adu makomba lio. Kwa hivyo tunawakaribisha katika kanisa hii. Nitoa mwenye toge ni kanisa hii no? Enda kwa meza hapo kuna bedroom lete. Mambo data. Peo tuwewe ipo tuwewe bora mahoya. Ana mambo samkia meko. Mbeza unaweza ipa bila hata microphone. Si lazima ukuje kwa.
kanisa haitakuwa na mabetri kila siku zinakufa. Kanisa ndio ndio kwa maana mahali. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha mwaka huu mpya katika nyumba ya Bwana. Nataka kumnyita ngani mwaka huu mwana nyumba ile ya Bwana. Happy New Year. Mwaka mwema mwega. Karibuni sana. Nito ngani. Siku ya leo ni siku ya maombi. Mwenye wa Mungu ni mwenye wa maoya. Kwa hivyo nataka tu kupeana point tatu za watu kuombea alafu turudi katika maombi. Nataka kwa mahoro ama huduma tatu mwana tu kuhoe na tuombe tuhoe. Alafu watu waingie katika sehemu ya maombi. Aduma shoka maigire kanini kama hoya kana mabili ko. I need us to pray for our family. Leta tuhoere mishito. And we'll be praying three items. Tukohera maudu matatu. And one point that we'll be praying for. Odomwe that God to give us good health. Gaya toyo gimwa mwiri mwega. Many people today are suffering. Adoki mudhi ni arwalu. In fact nilikuwa naangalia statistics. Sa watu pesa ambazo zimeenda katika mahospitalini. There are among us mabesha yetu mabore the hospitali. Hundreds of billions. Pesa nyingi mno mabilioni mabesha. Watu wanafanya kazi lakini pesa zinaishia katika madawa. Aduma kama kuma na mabesha usiadili na dawa ile. Mwaka huu hautakuwa wetu kukaa katika hospitalini. Mwaka huu ndoko na wito wako ni hospitali. Ya kwamba wewe ukipata pesa kitu ya kwanza ni madawa. Atuona pesa ndo wapele ni kukula dawa. Kama sio wewe mgonjwa ni mume wako au mke wako. Okoroti wewe mrodo ni mzuri kana mtumia wako. Kama sio hao ni watoto wako. Okoroti yesho ni siana. Kama sio hao ni wasasi wako. Kana nea ashiri yako. Hatutaishi maisha ya ugonjwa. Tutiwe kila mtu ndio wa mimi. Kwa hivyo mwaka huu tunataka kuomba Mungu akatupe afya. Mwaka huu tunataka kuhoya gaia tu yoki mwamwili mwema. I pray for healing. Roho ya kuonio. Pesa yako haitakuwa ya hospitali. Pesa yako itakuwa kwa hospitali. Katika Luke chapter 8. Ifukulia Luka nyanya mstari wa 43. Uraini wa mero kwenda na idatu. Luke 8 chapter 43. Luku nyanya mwali wa mero kwenda na idatu. Ni hadithi story ambayo tunajua kina. Nero kana towe mno inasema hivi. Ngao. And a woman was 12 years, but no one could heal her. Mutumia watoleta miaka 12 na kutini mudugi ya muhondirie. Yani huyu mwanamke alikuwa amegonjeka kwa miaka 12. Miaka 12 ya muruaru. Lakini hakuna daktari angemponya. Kutini daktari ya muhondirie. Ya kwamba Biblia inasema hakuna yoyote angeweza kuponya magonjwa yake. Kinikadino kirewa utiri muli gita ni umia muhoni vieta na mudho ndeke. Kumbuka nyakati hizo tulikuwa na madakitari usawasawa. Ulilikane hendio kwale wa na madakitari mega. Tunajua mtume wa Mungu wa Yesu mmoja anaitwa Luka alikuwa ni dakitari. Netoi mtu mwa Luka ali dakitari. Alikuwa ni msomi amesomea mambo ya kiafya. Nelo mete mwa udumogimo wa mwiri. Na ina hiyo inawelesha kwamba kulikuwa madakitari wengi nyakati hizo. Uguli kuwekwa ina madakitari maigindi. Lakini nasema hakuna hata mmoja angeweza kuponya huyu mama. Nomo tire nomo gelo dekire mutumio sio. Inamaanisha huyu mama alienda katika hospitali moja baada ya nyingine. Au magadi hospitali ndo agiria geri yegi. You can imagine for 12 years somebody sick. Nomo shiro roa miaka 12 mtu emuruaru. Ni pesa ngapi alikuwa ametumia? Au nitabena shikana. Madaktari wanamwambia hii kunywa hii dawa itaisha. Odakitali odea nikuluwe kwa mwenanyu wa geke. Lakini haishi. No daahona. Uyo mama alikuwa hata naibu kwenda mbele ya watu. Ali kine nango ni kuzipere ya do. For 12 years she was living a lonely life. Mekai kuminaeri ya tulite mutulire eika. Akikuja kukalia karibu na wewe. Oka kukira hakuwe na we. Okiona nye onatoka kwa hiyo kiti. Uona niwe yoganama. Kwa sababu bleeding damu inakuja na harufu. Todo kura uka kine na konuga. Kwa hivyo kwa miaka 12 huyu mwanamke alipitia mashida kuliko mtu yoyote. Miakai kuminaeri ya tukiri zina kukira hakuwe. Lakini alipo kutana na Yesu. No ashamani na Yesu. Yesu akamponya. Yesu akimuoni. Kwa hivyo mwaka huu tunaitisha wepo wa uponyaji kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Alikuwa ameona madaktari madaktari kila pahala. Ndio ni madaktari maiki. Lakini alipokutana na daktari ya wadaktari. No alifanya na daktari yule mnene. Magonjwa yalipona. Mwilimu wake akiona. Sijui ni magonjwa gani imekuwa kisungumkuti katika maisha yake. Ndio ni
mulimo koko inyeriye mutulira wacu kila siku au kila mwezi ni madaktari au hindi au mulino kuna kulipa daktari na kuikaribisha ukakutane na daktari ya madaktari tenda huko nyito edi ushamanya na daktari mwingine ambaye jina lake ni Yesu Kristo ulileta mwezi alipokutana na huyu mwanamke ashamanya na mtumio ole huyu mwanamke aliposhika nguo yake au tia nguo ya Yesu alisema mtu amenishika huyu mwanamke juu watu wanamjua ananukanga. Torodi maduru moyo ni angesema ni mimi. Sake ungire niwe. Alijificha. Akiila. Lakini Yesu anasema kuna mtu amenishika. Yesu kiwaya mudu wa. Kwa sababu kuna nguvu imetoka kwake. Kondo hei nyoo bila kuliwe. Si wewe ukashike nguvu njikoa ya Yesu leo. Tukawa kuja katika imani mshike. Na mikatio. Tumaini lako mshike. Ya kwamba jambo paka Yesu aseme kuna kitu kimefanyika katika maisha yake. Ina Yesu au hekaondo. Huyo mama akasema kwa sauti ya pole ni mimi kwa sababu anajua madharao ila. Akiwa etire tendo wa kutikira mbuku. Lakini aliposhika Yesu hakugojeka tena. Na wauti ya Yesu na roli lelele. Kwa hivyo tunaenda kuomba uponyaji utokao kwa Yesu. Tunaenda kuoya holy room kwa Yesu. Mungu akaponye roho zetu. Mungu akaponye nafsi zetu. Gayahonie wekie watu uponye hata nyumba zetu. Gayahonie mishito. Katika barua ya Yohana ya 3. Barua ya 3 kwa Yohana. Mstari wa pili. Raini wa kere. Yohana anasema hivi. Yohana anaongea. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul gets along well. Yani, Yohana anaambia wafuasi wake ya kwamba wakakuwe na usima sawa sawa. Alena anatake matuiki na ugima wa mwiri mwega. Kwa sababu anajua ukiwa msima utamtumikia Bwana. Todo ndio ile ndio ugima mwega wa mwiri ni utukana Bwana. Ukiwa msima utakuwa kwenda kutafuta na utakuwa kingdom financial wa Mungu. Wino ugima mwega wa mwiri ni ugi wena na urugambiri urugambiri kiongona kemwaga. Kwa hivyo ombi lake ni ya kwamba maisha ye afya yenu ikakuwe sawa. Hiyo yali yake kana wedi wake ni ugima wa mwili wa nyukoro wa mwega. Anasema vile roho zenu zinaendelea kukua ndani ya Mungu. Alafu ile roho yenu si harikai. Basi hata afya yenu ikakuwe ndani yenu. Ono ugima mwega wa mwili kwa roho mwega. Si Mungu akagusa afya yako siku ya leo. Kaja huko si Mungu akabadilisha magonjwa kwa nyumba yako ikakuwa furaha. Ile shetani pesa zenu zimekuwa za magonjwa. Pesa zenu zinajulikana hata hospitalini mkiingia. Ona ombi la pili ambalo tunaenda kuombea. Hiyo yale yakelele tu moyo. That God to give you peace of mind. Gaya kwa nayo ameshiria. Mungu akakupee amani ya maisha yako, ya akili yako. Gaya kwa nayo ameshiria mapu. Wapendwa, kama amani haiko kwa familia yako hauwezi kuwa na amani. Wakakoro mushi wa kudui na dhayo, wakakoro wewe na dhayo. Kuna watu wana pesa. Na dumena pesha. Wana machakula friji zimejaa. Mena hiyo maigete. Lakini hakuna amani. Na utile dayo. Muka akipika chakula. Mutumia aluga. Muzaki ingia. Mune ingira. Zana mwa ameaka kumtuzi chakula ikuliki. Akapia kumushikura atiritira aleka. Sa ingine mzeko kwa nyumba natarajia kukula. Vengi mzuli ya nyumba natarajia kulia. Mama anaanza kastori ambazo wakafraishi. Mutumia akapia karuga na matarajia. Watu hawakuli. Anuma kakakulia. Kila mtoto anatoroka akienda kwa rumu yake. Omwanaga di kunyumba yake. Kwa hivyo tunahitaji amani. Tunafataradayo. Kwa mwaka huu Mungu akatupa amani. Mwakayo penye tuwe dhayo. Anasema katika Yohana 14:27. Aruga Yohana 14:27 mwanini wa mrogo mpwede na mwaja. Yesu alipokutana na wanafunzi wake. Yesu ashamania na arutu wake. Aliwaambia, peace I give you. Amelini dhayo kumuhe. Peace I give you, not the world, not like the world gives you. Bikumuhe dhayo loho ya nabonezi. Ninawapea amani kama sio vile dunia inapea.
Nimeona watu wakiandika kwa misalaba kwamba mtu kama amekufa rest in peace. Hakuna mtu ana mamlaka ya kupeana peace. Yule anapeana peace ni Mungu peke yake. Kwa sababu Yesu anasema amani yangu ninawapea. Amani yangu ninawapea sio kama dunia inapeana. Mpendwa, unaweza kuwa unafikiria unaishi na jirani yako vyema. Sio amani Mungu ananena. Anasema ya kwamba anapokupea amani, hata roho yako inapata amani. Let me tell you, brothers and sisters. Peace is a gift that God gives to his people. Dayo ni kiheo kaya haya kadu wake. Kwa hiyo peace siyo jambo la kawaida. Dayo tiuduwa oguo. Ndio naona Yesu anajua anataka kwenda. Nikio Yesu atu wakonye. Hawambii mambo mengine. Dameli na maudu magi. Anawambia ninawapea amani. Ameli ina mutikina dayo. Kwa sababu anajua wakiwa na amani they will serve faithfully. Tonunio imena dayo ni maudu tuketa maudu. Anajua wakiwa na amani wataendelea sawa sawa. Mena na yule maudu maudu maudhiwe. Kwa hivyo tunaomba amani. Tuwaho ya dhai. Mwaka huu Mungu akatupa amani. Kaya tuwe dhai mwakoni. Anako tupea afya, angatupea amani. Akitule ya wogi maudu ya tuwe dhai. Kumbuka hata Paula alikuwa na shida ya afya. Ulinika legi ya Paula unia linazi na wogi maudu. Ilifika kiwango, hange sumbuka. Yaki nila hili ya kile mwende kondiye. Paka inabidi anakaa chini, anaandika barua atumane. Binyarika lali ya kiadeka barua agetumana. Kwa sababu afya inamsumbua. Tonungi mwaka wa mwiri tuwari mwema. Mungu alipa afya nikahubiri neno lake. Kaya ya ulima mwema wa mwema wa mwema. Mungu alipa afya nikazunguke dunia hii. Kaya ya ulima mwema wa mwema jirukeri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani ni Mungu ndiye anapea. Dayo ni kayo hea naga. Wapendwa, amani ikiprospa katika maisha yako, hata nguvu neno la Mungu linainuka rohoni mwako. Dayo ukiingia rohoni yako, ginya uhuru wa Ngai ndio ingira ndani yako. Unajua kama una amani, ukikodwa na dayo, ani kama wewe ni mgonjwa, ukikoro bimuruaru, uwezi kuwa na amani. Ukikoro na dayo, hata watu wanasema kitu kingine, wewe umeanza kujikuna. Ado maji ya maudu maki na lele huyuduwa hiyo mebo. Vitu zinakusumbua. Hena ikili hapo gia. Hata uwezi kuwa na amani. Ndugi korona layo. Kwa hivyo Mungu akupe afya na akupe layo. Gaya kuyo ima mwema wa mwere na akupe layo. Bwana Yesu asifiwe. Mani ya washu. Amani ni mzuri hata kuliko pesa. Layo mwema ukia pesa. Ukiwa na amani roho yako inatulia. Winda layo kura yako ni hole na gaa. Bwana Yesu asifiwe. Mani ya washu. Mimi mwanaomba kwamba tukaende kuomba tuombea amani ya familia zetu. Dao ya tuwele dayo mishini ito. Tukaombea amani ya ndoa zetu. Tuwele dayo kihiko inigito. Tuomba amani katika wamisha ya watoto wetu. Tuwele dayo maisha ina mkutore wa shangashito. Point number 3. Kudua wata tu. We need to pray for financial ability. Tuwafatara kuwa ya hoti wa kibesha. Tuombe Mungu atupee pesa. Tuwele ya tuwe pesha. After prayer. Vama hoya. After kuombea amani na ugonjwa. Mvaa kwa ya wima mwela wa mwili na dayo. Lazima tuombee mwaka huu Mungu atupee pesa. Toega ya kwa hido. I always tell my wife that poverty is wicked. Jiraga kutumia wakwa. Oro wa kwa rabesha kana wadhina. Niyo horo mburu. Poverty is wicked. Niyo oro wa kwa rabesha niyo horo mburu. So tunataka tuombe God to open the financial doors. Gaya hii kule milango ya kibesha. Mwaka huu Mungu afungue milango za mali. Gaya hii kule milango tukido. Kuna watu hapa wamefungwa, Mungu akawafungue, wakainuke katika hali ya mali. Kwina adumohetwa, rao ya gai ama hii kule milango. Wale walikuwa wananunua vitu kwa agent na wanaenda kuhusa. Waanze kununua kwa factory wakiusa. Aliamara agura na kuhuru sira, mapia kukuzikura kulikonde kagiruwa. Unajua ukiwa hapa Nairobi, na unanunuanga vitu kwa agent, hakuna ziko utalugusa. Ukikoruwa kukura kwa haha, nungiota kuendia. Kwa sababu kila mtu anajua maduka za agent. Todumudu wote ndio epu ugina. Unaeza fanya hiyo biashara ushako. No, hiyo kenji isagi. Kwa hiyo hapa ni kusema Mungu nataka pesa. Nikuwa haka itireda pesa. Kama ni loni Mungu naenda kuchukua kumwaga kwa biashara. Oko ni loni ni kuyachira mili na wakua. Sasa hata mimi nikuwe agent. Ona nikuwa ni ndi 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 ndi
Sasa tunapigania simu ona hii kitu. Ni utuona lakini ni bwana anayekana nguvu kanangu. Bwana Yesu asifiwe. Magira yake kule ni. Wale ardhi ya biashara yako ikatoke sehemu ilikuwa ikaende sehemu nyingine. Biashara ya kiume kikiongee kidiki ukiki. Wewe waanze kwenda kuimport vitu ukileta Kenya. Ukiraka kama mauli majo kile hapo. Kama umeajiriwa Mungu akupee favor ya financial breakthrough. Okole no wandi kitu kaya kwa ito kudeleme. Ampe favor ya promotion pahalo meajiriwa. Akue kwende kana wakerero madaraka. Na hiyo promotion ikuje na pesa. Kumbati wakia mungu na pesa. Mungu kitu kuhitwa china ya supervisor na mshahara iko chini. Diego kuheo ni tuine. Kama ya hiyo supervisor pesa yangu ikae kama pesa ya supervisor. Akoro ni kunene hiyo pesa shikanane na meneo. Ya kupa lasima maisha yangu ya kabadilike. Futurelo wako shetie. Kama wewe ni mtu wa kutaka kuchukua contractor, si Mungu akupanue ukaanze kuchukua contract kubwa kubwa kubwa. Ukikoni roho kama bila wapi kuema ile maneno nene. Kwa hiyo tunaenda kuomba Mungu afungue malango ya pesa. Tuli kuitukua yake ya hiyo milango ya pesa. Acha nikwambie wapendwa, kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya umaskini. Kwembe limwege yoka kadudu arena. Mtu je umaskini tumagonjwa tunamfuata. Mtu ni ndo arena hapo ni tumekimotoke. Rafiki yangu aliniambia juice. Murata wako raje ile. Alienda kwao walimuita babako ni mubaya mubaya sana na kufa. Wiki moja hajatoka kwa kitanda. Alafu ndipo na ile murwaru aliuni atakumwona wiki nzima. Akatoka kwenda. Akindiko kumuona akisongea na babake sauti iko mbali. Akielia na ile aibu ile tena na meheo. Hakika baba kama anakufa. Akiona ai mwele yao hivi. Lakini siku ile alikuwa anarudi na Nairobi. Ndio akishoka na Nairobi. Akatoa injili tano. Akiruta injili tano. Kaambia fafa wako. Akaambia baba yake nataka kurudi Nairobi. Tena ushoka Nairobi. Mimi ninakuacha kwa mikono ya Mungu. Tena huko tigira gai. Lakini kuna hapa ngiri tano. No haina ngiri tano. Sasa hey, noe. Unye kila kiwa ni wewe. Ile sauti ilikuwa mbali ikarudi karibu. Mwapo ni shoka. Na inasemekana kesho yake huyo mzazi toka kwa kitanda. Leo leo kesho ni na tumagonjwa ambazo tunaleta kwa sababu ya umaskini. Au tumeri mtongeni tu akili sana na umaskini. Tule hawa nivina. Hili at least tumagondo huto tutikutembele jamani. Tumelimutu huto kwelele. Kuna watu hapa. Kwena hadwa haa. Kwena choo unahenda kilomita moja. Ugezikia huku manyomba yaku ni kilomita mwe. Ujoezi henda usiku. Dogizi utuko. Nilasima mumejaza mikebe kwa nyumba senu. No ite hili ya mukebe kana kira. Usiku unakocholea mikebe. Mutu ateza hili ya mukebe. Saku na mojo naona mtu na mukebe kama watu wajafungua mlango amebeba mukebe. Amebeba mukebe anatoka anafungua mlango. Roshini hutana kia kwa ya mukebe yoli yako wani watu wa hivyo matika kwa mungu kupepeza tujenge nyuma bato tunahenda choo ndani gaya tuwa hii mtoto wa kenyo mazika kwa mungu tunahenda kwa mikebe bada hiyo kama watoto wetu wanatisikia tukienda kwa mikebe hadu hako ya kila kutendeke mikebe niki nyeshena ikaigua mungu akatubariki tujenge nyumba ambazo tunahenda ndani gaya tunahitipa kenyo mashakiri huu ambao tunabadilika maisha yetu mutulina vitosheji mungu akubariki na peso jengewa sasu wako nyumba choo nyumba iko na choo ndani gaya kutahidia kuhepesha wakila mshiri wa sasu wameseeka wa esi bend mshiri niya kulire dagyo yu na bend wa esi inama hivi nasema wasimame hivi dagyo ata kutahidia wega kioro si mungu akubariki hao wa sasu wapale choo ambayo wanaeza kuwa wana kijamani gaya kutahidia wana ido wakila mshiri wako nyumba na kioro ya kukalira yani choo yuko mbali. Choroge kunene. Mutu usiku haezi fika. Mutu nagithikio watuku. Na kitu ingine, shida ya masikini ni kulaani maabataji. Zinogi aleni ni manyarara kaitoke. Mutu yoyota bae ni masikini, kila anafunguanga kiona watu tajiri ni kulaani. Mutu mwini kaigie ona kitoka. Angalia mire kanaringa. Auka kani ya tea. Nezi kana pesa. Tea auka kena pesa. Kani? Ni shida gani kuwa na pesa? Hena zina mburu shoku wana pesa. Kwa na pesa mwache kulaani tajiri. Bia watu mkipita, watu wanakuono wanapita huko tajiri. Gaya kote hiti ya kutika na itoka. Ano makuona makona wikalete wega. Kwa pesa tuweza kutikuinuliwa. Gaya toa baralie. Mwaka huu ombi letu ni Mungu atuinue. Gaya toa baralie mwakoyo. Wewe umesoma na shida, mtoto waka nasoma na shida. Rogo mire na zina, mwrapu rago mana zina. Wengine baba yako mama yako naona wamekufa kwa shida. Agashi ali mapire na dena. Unaona your first born bila anaendelea anakufa kwa shida. Waro ili kidhadiria kunikirio na dena. Na wewe hauoni ya kwamba Mungu nifundishe nifanye vitu tofauti. Ndurela ya kwa mbidi wiki maudu na gorani.
let me tell you, kanisa hata mbalo liko na watu wana shida, aliendangi bali. Kanisa inaadu menadu inaadu vya kunene. Ndiyo naona Zakaria anasema ni vyema kuanzia chini lakini utoke chini usonge. Nikio Zakaria yogi kama kwambia ni ushoko wa batete. Kwa sababu watu wanasemanga kuja kwa kanisa letu. Kwa sababu kanisa letu watu wakikuja walikuwa wanatembea na matambara, sasa hivi wanafaa shoes vizuri. Sasa hivi wanafaa shati vizuri. Mungu kila mtu anataka kutamani kanisa kama hilo. Ukihero wirate adumoka kanisa wito mena dhina kana mokire mena dhina na ndio mambo galithio. Mtu ndio ende kuweka kanidoshio. Kanisa mtu anakuja anaangalia praise and worship wamevaa vile yeye anakuja. Mungu kwa kanisa anakorabio ile mara atokalia kuhoja. Yaani wanafanana. Mahali na ndo aliagi. Sasa huyo mtu atakaa kwa hiyo kanisa. Dagililia ukira kanisa. Yeye akikuja anaona wale wakisimama pale wana meta mzo zao zina meta meta. Nwagi ukonya tumenagurani. Kwa sababu si pesa lakini ni uwepo wa Mungu. Si pesa ni kuupolili ni gai. Kwa hiyo ni lazima tuombe Mungu atupe mali. Nwagi nyatoa gai yatoa hiyo. Mali kanisa ukiona niko na shida ya madeni na nini? Hiyo ni shida ya laana katika Wakristo. Ukiona kanisa lina madhire, usho ni dhina wa kirumi kina arumirelia sio. Kuna vitu hatuwezi fanya, vitu kama hii gitani na lipa nikuje hapa. Mbona kama pray kama kule hengi za huko no tule ile. Yeye kanisa hii ikiwa na pesa. Kanisa hii inakuwa ina pesa. Sitatoa kwa mfuko yangu. Pesa itakuwa tutanunua gita setu hapa. Nikiruka mungu hapo kukura ino shu shito. Wanasikia video kitiru kwa inalia. Wewe ule kwa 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 hena mwaporomo mwega muno. Bitu tunaona tu kwa tirini kwa YouTube. Kweza kweza. Ito tunako TV neto tige tutikishikini liyako. Etu wangilikana wanahubirini et humility is a lie. Et poverty of humility. Ate wangilikana mwagunyegi ati kwenyia ni dena kana dena ni kwenyia. Hata nyue hile usitekeze. Ona jiritu kwa godeke. Your humility. Ate luku niko kwenyia. Nyue shimbe katika jina la Yesu. Mwadu mwambara oho. Tuwadini walito ya Jesus. Kwa hivyo. Another thing, poverty brings rejection. Dina ni ule haka kumenuoka na wikioja. Poverty inaleta kudharauliwa na kuchikataliwa kwa familia yenu. Dina ni ule haka kule mwone ya do. Sipi kama unatoka kwa familia fulani ni mtajiri mwingine ni masikini. Nika na umeta kono kwenye mwono, weo ni mtogu na weo gali. Tumeenda nyumbani pamoja huyu ni ndugu yangu mkubwa, mimi ni mdogo. Toka ziye mwishi huito weno weo mkono na nini ni mwini. Mimi niko tajiri ya ni masikini. Wele na mutogu na nite na mwena. Mwena kata wasati wakimutuma. He galera! Oka huwa kinyamushika ya kilo ya mukuro. Letea mgeni maji na tumekuja na hii. Lea mgeni maji na moka hama. He galera, hebu leta sile na tumekuja na hii. Ila kinukiria na tuta hama. Kwa sababu poverty is wicked. Todo zina ni muru. Kwa sababu hata wasati wanafraia yule mutajiri. Kwa sababu hata wapea. Todo isu na shani ni mbeta kamuru na wina abesha toni ya kuma he. Hata wasati wanaangalia unapo. Wanapowapea hata wewe unaangalia huyo ndugu hapa akukatie kidogo. Sio ni mbaya. Amusheria kile na wewe usudhiria. Kwa hivyo umaskini ni kitu mbaya. Udhina na wewe utakuwa utufanye vitu tofauti. Pika maudogo rani. Wewe usifanye pia vitu the same way kila mwaka na una expect matarajio mapya. Ukitura wiki kama mtu na ajira mwemwe na nuretelea mtu mashaji. Lazima tuombe tofauti. Kwa kinya toho ena gorani. Nataka tusimame kwa miguzi. Tologame. Nataka tuombe haya mambo matatu. Toho ya maudumu matatu. Ili mwaka huu maisha yetu ikuwe tofauti. Mwakoe mtu nila yutosheje. Ninaomba mimi Mungu akanibariki na mali. Niese kuhubiri hapa na Kenya na dunia mzima. Brawe ya kaya hito. Hujie kukunazi yove. Mimi naomba wale wanafanya biashara nao Mungu akawainue na akawabariki. Alema lauta biashara. Naomba wale wameajiriwa promotion ziwe kusemi. Nataka tukafungue vinywa zetu. Tukafungue vinywa zetu tukaweze kumulilia Mungu. Tunaanza na ya kwanza. Baba mimi ninakulilia afya. Ninaomba Mungu ukabariki familia yangu na afya. Mungu nibariki mimi na afya, nataka kukuhudumia. Baba nipe afya, nataka kutembea ulimwengu nikihubiri neno lako. Oh God. Nipa afya Baba, nataka kuzunguka kwenda misheni. Nipe afya Baba. Nipa afya, nataka kuhudumu neno lako. Mungu Baba, pea watoto wangu afya. Pea watoto wangu afya Baba. Pea mke wangu afya Mungu. Leta afya katika familia yangu. Leta afya katika maisha ya mama yangu.
Leta afya katika maisha ya wazazi wangu wakwe. Leta afya katika mandugu zangu na dada zangu. Baba, leta afya katika familia yangu. Leta afya katika maisha ya watoto wangu wa kiroho wa Sentalban. Watilia afya katika maisha yao. Wagonjwa, Baba, pesa badala walete kwa kanisa zinaendea kwa mahospitalini. Oh, Baba, waponye. Waponye wakue wanaleta pesa. Fungua kinywa, usiogope, Biblia iko pamoja na wewe. Ubaya yetu Anglikana tumezoea kitabu, hatutaki kuomba. Lilia Mungu, hapa ni wewe na Mungu wako. Lilia Mungu akutane na maafya yako na afya nyumba yako. Lilia Mungu aguse maafya yenu, magonjwa ambayo imewasumbua. Hereditary diseases kama kansa, tunakatana kwa nyumba yangu na watoto wangu wapi. Magonjwa ya arthritis nakatana nayo. Magonjwa inatoka kwa familia ya sukari nakatana nayo. Magonjwa ya pressure ninakatana nayo. Baba, ninakatana na magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Katika watoto wangu na watoto wangu wa kiroho. Ninaomba Baba waguse wapone. Mwaka huu Baba tunaomba afya. Peana afya Mungu vile Yesu alipeana yule mama aliyokuwa ametokwa na damu kwa zaidi ya miaka 12. Vile Yohana anasema, my dear friend, ninaomba mkue na afya njema. Vile roho zenu zinavyokuwa na afya, hata miili zenu ziwe na afya. Hata mioyo zenu ziwe na afya. Hata nafsi zenu ziwe na afya. Baba, shusha, shusha sasa. Uponyaji ukashuke katika jina la Yesu Kristo. Shusha uponyaji Baba. Pesa hazitakuwa za madaktari na madaktari. Shusha uponyaji katika watoto wako. Pokea uponyaji. Hey, pokea uponyaji. Baba, sasa tunakulilia kwa amani. Tunaomba Mungu akatupa amani. Baba, tumehangaika bila amani. Vitu vidogo vidogo vimekuwa vinatutesa. Yaani sisi hata kusalamiana tumekosa kwa sababu hatuna amani. Kuna chakula lakini siwezi kula kwa sababu ya kukosa amani. Baba, ninaomba amani ikashuke katika watoto wetu hawa. Shusha amani katika kanisa hili Baba. Shusha amani katika maisha ya nyumba yangu. Shusha amani katika watoto wangu, katika ndugu zangu, katika watoto wangu wa kiroho. Shusha amani sasa. Yesu akasema, unatupea amani sio vile dunia inatupea. Siwapendwa mkapokea amani basi. Siwapendwa mkapokea amani sasa. Pokeeni amani mwaka huu. Vitu zile ziliwasumbua zisiwasumbue tena. Baba, ninakupa sifa kwa sababu amani inashuka. Baba, tunaombea amani katika ndoa zetu. Tunaomba amani katika maisha ya watoto wetu. Baba, sasa tunaombea pesa, tunahitaji pesa. Tunaomba, we need financial ability. Baba, hata watu wakienda Mombasa hatuwezi enda. Kanisa hili pia limekuwa na shida ya hiyo financial instability. Baba, fungua pesa. Fungua baraka milango ya pesa na mali. Watu wakabarikiwa katika kanisa hili. Baba, kanisa hili litakuwa limejawa na mali kwa sababu watu watakuwa wanaleta. Watu watabarikiwa na watajua ya kwamba ni Mungu ndiye aliwapea. Watatoa. Watatoa bila kulazimishwa. Watatoa bila kuambiwa. Baba, hata wakati tutasifu watakuwa wanamwaga tu pesa kwa madhabahu haya. Baba, tunaomba tupe mali. Mali, magomvi inakuja na shida za kutokuwa na pesa, tunakatana nayo. Mali tunahitaji Baba. Fungua Baba laana za watu kuwa na umasikini. Wale wametoka katika familia zina laana ya umasikini, tunakatana nazo.
Baba tunakatana na laana za magonjwa ya umaskini. Tunakatana nazo, wewe katana nazo. Katana na hiyo pepo ya magonjwa ya laana. Ya kwamba wewe hautakuwa unaishi maisha ya upweke. Wewe hautakuwa unatamani vitu. Baba ninaomba Baba inua Baba kanisa hili. Inua midole afika ifike kanisa. Inua financial kingdom, financial kingdom, financial ministry. Inua watu watashika mamilioni. Inua mwaka huu Baba ninaombea mataifa ya maelfu ya mamia. Mwaka huu Baba mimi sitaki kuwa katika madeni tena. Tunakatana na bariki watu wako. Inua watu wako. Kwa sababu wewe ni Mungu. Baba ninakushukuru na kuinua jina lako. Kwa sababu watu hawa wanainua biashara zao. Unawapa maarifa sasa ya kupanua biashara zao. Unawapa maarifa Baba sasa ya kuinua na kwenda mbali katika biashara zao. Unawapa maarifa sasa Baba ya command favor in the place of work na kupata madaraka katika sehemu zao wa kwaje. Nina command Lord now release blessings upon them. Release blessings upon them. Wape neema ya afya. Wape neema ya amani. Wape neema ya mali. Mwaka huu Baba, wacha wakainuliwe. Wabarikiwe na wewe. Watakuwa wakupeana si wa kuombaomba. Kwa sababu umewabariki. Baba ni asante. Kwa sababu mwaka wa 2024 ni mwaka sisi tutakuwa tunajenga. Tutakuwa tunajenga roho zetu. Tutakuwa tunajenga biashara zetu. Tutakuwa tunajenga manyumba zetu. Tutakuwa tunajenga mambo yetu. Na utakuwa mwaka tutakuwa tunadedicate. Tunadedicate mali zetu. Tunadedicate watoto wetu. Tunadedicate afya yetu. Mwaka huu tunaenda mbali. Baba ukatubariki. Ukatende mema. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tukapee Baba Mungu shukrani ya makuu.